Kwa mara nyingine tena vigogo wa VPL wanapata nafasi ya kujipima nguvu na klabu mbalimbali ambazo zinashiriki mashindano mbalimbali ya mpira katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Na kwa mwaka huu ni kwamba ratiba kwa raundi ya tatu, Jumamosi ya tarehe 26 Desemba, Azam FC watakuwa dimbani VS Magereza FC saa 1 kamili usiku. Wakati huo Jumapili tarehe 27 Desemba, Namungo FC watakuwa uwanjani kupimana nguvu na Green Warriors saa 8 kamili mchana. Wakati huo siku hiyo ya Jumapili Mtibwa Sugar watakuwa uwanjani kupimana nguvu na Geita Gold saa 10 kamili jioni. Wakati huo siku hiyo hiyo usiku utakuwa na mechi kati ya Simba Sport Club VS Majimaji FC wakipimana nguvu saa 1 kamili usiku. Maana hiyo ni kwamba siku ya Jumapili kutakuwa na michezo mitatu, wakati siku ya Jumamosi kutakuwa na mchezo mmoja. Na hiyo ndio ratiba ya Azam Sports Federation Cup kwa raundi ya tatu, na mpaka sasa ni kwamba mashindano hayo yanaendelea kwa Azam Sports Federation Cup. Sasa wewe usikubali kupita na michezo hii yote ambayo itakuwa ikichezwa kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Wakati huo ni kwamba Simba na Mungo, Azam FC na Mtibwa Sugar wanapata nafasi ya kupimana nguvu na klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi daraja la pili. Sasa ni mimi mtangazaji wako Mr. Sporty, fundi wa michezo, nikusogezea update zote kutoka Chat TV. Asante na karibu tena.